Ninga ya Citizen. Mtu mmoja mwenye umri wa miaka 18 amefariki na mwengine kulazwa hospitalini huko Kericho baada ya kunywa dawa ya kienyeji waliyopewa na mganga. Mganga huyo ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu anadaiwa kuwapa kinywaji kilichotokana kuchemshwa mizizi ya miti moja eneo hilo. Vincent Kiprono ambaye ni mwathiriwa aliyenusurika kifo anasema alitafuta huduma za mganga huyo baada ya kuwa na maumivu ya kichwa. Kwa muda mrefu, Vincent alipelekwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Londiani, lakini mwenzake alifariki nyumbani. Tulikunywa dawa ilikuwa sante saa nne. Tukaanza kutapika saa tano hadi saa sita hadi asubuhi. Tulikuwa hadi asubuhi. Jamaa alikuwa anatupea dawa alituacha kitu saa sita hivi. Nisiju sasa alienda kulala wapi. Tukanganana naye fans. Sijui sasa fans alishinda saa ngapi. Juu mimi nilitapika inside, Evans akitapika inside. Hakuna mtu mwenye alitusaidia kutupea maji. I fixed the drip. And the blood pressure was very low. It was around 80-30. So I gave the normal saline so that it can raise the blood pressure. Then after that, I took the blood investigations. I got the blood ikona, it is a bacteria infection. Na sasa tuangalie